السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوك زانجو إسلام كتيك أفريقيا مشاريك نكاتي. تبايت يا لي ونيكوتوكا وزارة واقفة يا مصري. نميمي بروفيسا أيمن الأعصر تشوكي كوتشا الأزهر سيوم يا لغنا زافك أفريقيا. وتبايت يا هي نيكو عنواني السلام مع النفس والكون. أمان يكويني نفسي نقول مينجو. شكرا لزوتي نزامونيزي مونجو مولا وبيقوم ببيوتا ومن يكسيما كتير كتاب الشاكي كتكوفو والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط المستقيم نمونيزي مونجو أنا لنجانية كويني نيومبا يا أماني نكم أنجوزا أبتكاية كننجية إليون أوكا نانينا شهودية كوا كنا مولا وحكي سيبكوني مونيزي مونجو بكياكي نأسينا مشريكا نننا شهودية كوام تومي محمد صلى الله عليه وسلم نمجواك نمتمواك ايو من زمونكم ترم شيء سالة نسلام نتومي محمد بموجع نواتو ونمباني كواك نما صحابة واك نوالي ووتي ولينفواتا كووي من باكا سيكو يماليبو ثم أما بعد دوزانكو إسلامو حقيقة أماني يني سماني كوبا كوام ونادامو Dini yetu ya Kiislamu imetoa shime kubwa katika kuimarisha hiyo amani. Kwani dini yetu ni dini ya amani na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa amani. Maamkizi yetu duniani ni neno amani. Pepo ndiyo nyumba ya amani na salamu za watu wa peponi wakiwa ndani ya pepo ni amani. Salamu za malaika kwa watu wa peponi ni amani. Ampapa anasema Mola mtukufu ya ayuha allazina amanu dkhulu fi silmi kaffa wala tattabau khutuwati shaitani innahu lakum aduun mubin. Enyi mlio amini ingieni katika Uislamu kwa ukamilifu, wala msimfuate nyayo za shaitani, hakika yeye kwenu ni adua aliyowazi. Na anasema Mola mtukufu hawatapata nyumba ya salama kwa Mola mlezi wao. Na anasema Mola mtukufu pia na maamkio yao humu ni amani. Na anasema tena Mola mtukufu na malaika wanaingia katika kila mlango wakiwaambia assalamu alaikum, amani iwe juu yenu kwa sababu ya mlivyo subiri, basi ni mema mno malipo ya nyumba ya akhira. Nafasi ya amani na utukufu wake Mwenyezi Mungu amejiita yeye mwenyewe kuwa ni amani, akasema Mola mtukufu, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaymin al-azizu al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Yeye ndiye ni Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye tu, mfalme mtakatifu mwenye amani, mtoaji wa amani, mwenye kuyaendesha mwenyewe mambo yake, mwenye nguvu anayefanya analolitaka, mkubwa ametakasika Mwenyezi Mungu na hayo anayomshirikisha nayo. Na yalikuwa miongoni mwa maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza sala ni kusema, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, ewe Mwenyezi Mungu wewe ndiye mwenye amani na kwako ndiko inakotoka amani, umetakasika ewe mwenye utukufu na mwingi wa heshima. Ndugu zangu Waislamu, hakika amani katika Uislamu ni amani kwa wote, na Muislamu wa kweli ni mwingi wa msamaha kwenye nafsi yake, ni mwenye amani ya kweli kwa watu wake na ndugu zake pamoja na jirani zake na marafiki zake pia kwa watu wote. Ambapo anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, muislamu wa kweli ni mwenye kuwapa amani watu kwa ulimi wake na mikono yake. Na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa Mwenyezi Mungu hana imani, na apa hana imani, na apa hana imani. Akaulizwa, ni nani ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema ni yule jirani zake hawapati amani kwa dhuluma zake.
Binti alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mwanamke mwenye msimamo isipokuwa tatizo lake ni huleta kero na mauzi kwa jirani zake kwa ulimu wake, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna ubora kwake kwani ni mwanamke wa motoni. Ndugu zangu Waislamu, tunasisitiza kuwa hii amani haifikiwi isipokuwa kupitia nafsi zilizo safi zikiendeshwa na misingi ya amani na imani na utu. Mwingoni mwake ni kuwa mwanadamu na sura moja nje yake ni sawa na ndani yake, wala sikuwa mwenye sura mbili ambazo anakutana na hawa na sura hii na wengine kwa sura nyingine. Kwani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, min sharri nasi zul wajhain alladhi yati haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin, miongoni mwa watu wa shari ni wale wenye sura mbili ambazo anakuja kwa hawa na sura moja na kwa wengine na sura nyingine. Mwanadamu kwa ni mwenye kupenda khairi kwa watu wote, mpole mwenye upendo wepesi na uleini, ambapo anasema nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hata amini mmoja wenu mpaka apendi kwa ndugu yake kile anachopenda kwenye nafsi yake. Na anatakiwa kuwa ufunguo wa mambo ya khairi wenye kufunga milango ya shari, kwani anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika miongoni wa watu ni funguo za khairi ni wenye kufunga shari, pia miongoni mwa watu ni funguo za shari wenye kufunga khairi. Hivyo amefaulu mwenye kujaliwa na Mwenyezi Mungu funguo za shari za khairi mikononi mwake, na ana adhabu kali mwenye kuwa na funguo za shari mikononi mwake. Miongoni pia kuamini kila mwanadamu ana haki kwa mwingine ya kuishi maisha bora yenye amani na utulivu, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu ameumba watu wakiwa tofauti, ambapo anasema Mola mtukufu, walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin, lau angitaka Mola wako wangeamini wote waliopo ardhini, hivi wewe unatenza nguvu watu ili wawe waumini. Na wana anatakiwa kuamini kuwa kuna mgawani wa kibinadamu wa pamoja uliokusanywa na sheria zote za mbinguni unaopelekea ulazima ili kueneza utulivu na amani ya nafsi na wote katika jamii. Na nipo usema kauli yangu hii na ninaomba Mwenyezi Mungu mtukufu msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Ndugu zangu Waislamu, katika hotuba ya pili tunazungumza juu ya muhimu wa kutenda mambo ya kheri kwa ujumla. Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu, sala na salamu ziwe kwa mtume wa mwisho, naye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake wote. Muislamu anaishi katika amani na ulimwengu wote, hapasi kufanya mauzi kwa wanyama wala kuchoma moto mimea wala kuharibu mti wala matunda, bali ni mjenzi. Yani muislamu yapasa ni mjenzi mwenye manufaa, mwenye kupenda khairi wala si ushari, mwenye kupenda ujenzi na wala si uharibifu, mwenye kupenda maendeleo na wala si uharibifu wa maendeleo, wala kuleta uharibifu duniani. Kwani mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajenga misingi ya hii amani ya dunia. Yeye amekuwa ni rehma kwa walimungu wote, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatukukutuma isipokuwa uwe na rehema kwa walimungu wote. Linaonekana hili wazi pale mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwenye bustani mmoja katika watu wa Madina, na akakuta ndani ya hiyo bustani
kuna ngamia moja yule ngamia alipomuona mtume sallallahu alaihi wasallam akainama na macho yake yakiwa yanatoa machozi mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea kisha akaanza kumpangusa kichwa chake akanyamaza ndipo mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza ni nani mweni ngamia huyu akatokea kijana mmoja akasema ni wangu mimi ewe mtume wa Mwenyezi Mungu ndipo mtume sallallahu alaihi wasallam akasema afala tattaqillaha fi hadhihi albahima allati mallakaka Allahu iyaha فإنه شكا إلي أنك تجيعه وتدائنه تدائبه هذي هم أغوبي من زمونغو كويني هوي من ياما أمباي من زمونغو أم كم كليشا كم سمامية كويني هوي من ياما أم نشتكيا كواويوي ونمويكا ننجا بموجونا كم تيسا دوكزانغو إسلامو ni uzuri ulioje mwanadamu akaishi kwa kuwa na amani kwake mwenyewe kuwa na amani kwa ukoo wake kuwa na amani kwa familia yake majirani zake wenzake marafiki zake kwa jamii na ulimwengu kwa ujumla na mwisho wa maneno yetu katika hotuba hii tunakuomba Mwenyezi Mungu tujalie kuwa ni miongoni mwa watu amani na utuingize kwa huruma yako kwenye nyumba ya amani peponi wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.